Nchi wa Saragana, mkutano wetu huu ni mkutano wa dharura. Kanuni zinatuelekeza kufanya hivyo pale inapobidi. Kipengele ambacho kimenifanya ni waite kinasema ni kupokea na kujadili taarifa ya watu walioomba ardhi na kupewa au kunyimwa katika kijiji. Sasa tumekutana kwa ajili ya changamoto ndani ya kijiji chetu juu ya mashamba ya kijiji, ambako tarehe 20 mwezi huu wa 9 shamba ambalo nasidikika ni shamba la kijiji liliuzwa na mwananchi wetu mmoja aitwaye Maingu Manji kwa madai kwamba ni shamba lake halali. Mimi kama mwenyekiti nikaamua kuitisha kikao cha halmashauri ya kijiji kwenda kujiridhisha kwamba ni kweli ni mali halali ya mzee Maingu Manji ama ni mali halali ya serikali ya kijiji. Hadi baraza la ardhi la kata kwenda kuangalia, je, yako malalamiko au mashtaka juu ya mashamba hayo. Tumepata ushahidi kwamba muuzaji wa shamba hilo alikuwa ni sehemu ya walalamikiwa na maamuzi hayakutolewa kwake kwa sababu alikuwa na changamoto ya kuugua. Serikali ya kijiji kwa pamoja, kwa umoja wao, wamejiridhisha na kuamua kwamba mashamba hayo ni mali ya serikali ya kijiji. Taarifa imejiridhisha kwamba mashamba ni ya serikali ya kijiji, kwamba ni ya wananchi. Alafu tena bado unakuwa na mashaka na kile ambacho umekitoa taarifa mwenyekiti. Lakini pamoja na hayo mwenyekiti, mimi nakuwa na hofu. Hofu yangu ni kwamba mambo haya ya habari ya shamba tumekuwa tukiyaongelea hapa kila mwenyekiti anayepita, lakini tamaa zinakuwa ni nyingi. Tofauti na tamaa yasinge kuwepo haya yote ambayo yanatokea. Tatizo ni tamaa. Alipita mwenyekiti aliyepita aliwahi kutamka hapa kabisa, akasema hatuwezi kushindwa na wakati mashamba ni yetu. Naomba utamke leo hii kwamba una kigugumizi. Una kigugumizi cha uongozi uliokuwepo ndio kinatuletea mambo kama haya. Mashamba ni yetu, wananchi ni sisi. Una sababu ya kuongea sana. Anayengangana na shamba, sheria ipo, kamata weka kule. Sababu ni ipi ya kutueleza tena? Naomba kamata weka kule. Ukishindwa, wana kijiji tuko nyuma yako. Usije ukatupamba kwa maneno. Sasa tupambiki. Mimi ningesikia tu, ningetamani kusikia huyo mtu yuko mahakamani, shamba limerudi, hakuna tena kutuita. Na mimi nikiwa mmoja wapo wa sehemu hiyo. Serikali ya mwaka 88-89 ni kama serikali hii. Mkuu wa wilaya alikuja na mkurugenzi wa wilaya akiwa na proposal ya watu kuhama kuwa wengi katika kata hizi, wanaotaka kwenda Morogoro, kwenda Mbeya, kwenda Tanga, watoe maombi katika wilaya. Na akaongezea kama kijiji kina sehemu ya kuweza kuwapa watu, wawagawiwe watu wakae na walime. Mwenyekiti wa kikao hicho Marehemu Sesa alikuwa ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji, aliitisha kikao pamoja na diwani Mkama Blenga, akaomba mkutano ukaadhimia. Watu waliona shida ambao wana mashamba. Kuna shamba ambalo lilikuwa ni mahame. Hatuna shamba la serikali ya kijiji. Ulijua wewe mwenyekiti, na watu wajua hivyo. Serikali ya kijiji haina sehemu ya ardhi iliyo wazi. Watu walihama katika sehemu hiyo, na nyinyi na sisi tulihama tukaingia kijiji hiki. Tumechoka, kila siku tutafika paka tutakufa na mifupa yetu itaoza. Wajukuu wetu watakuja, tutakuwa tunaongelea mambo ya mashamba tu. Leo nakuomba mwenyekiti, uwe mkutano wa mwisho wa kuongelea mashamba. Na tutakapokuwa tumeongea mwenyekiti, tunawaomba sasa wenye viti waliopita huko nyuma, mumesha tufanya sisi kama kengele. Watu tunaongea, tunatoa maamuzi, mwisho wa siku watu wanaendelea kufanya wanavyojua. Kwa hiyo leo tunataka tutatue hili jambo. Mzee wangu ameongea vizuri. Kwanza amesema kijiji cha Saragana kilikuwa
hakina eneo, kwamba yale mashamba tunayoongelea yalikuwa ya watu. Lakini mimi hata ningekuwa hakimu ambaye sijasoma, baadaye akasema alienda kuomba shamba. Sasa kama serikali hawana shamba, unaenda kuomba tena kwenye serikali hilo shamba wewe hilo shamba lilitoka wapi? Kumbe serikali ina mashamba, ndio maana mzee aliandika barua ya kuomba shamba la kulima. Yeye barua yake haijaeleza kwamba tumemrithisha mzee Bugembe shamba hiyo au tumemrithisha mzee Mateja shamba, ila aliomba kufanya nini? Kulima. Kwa lugha ya sasa ina maana aliomba kujikimu. Sasa kujikimu tunaweza kumwachia kalima hata miaka 2000, lakini siku tukihitaji hilo shamba anarudisha. Sasa tunataka wote ambao wana mashamba ya kujikimu warudishe. Tumechoka sisi, kila siku tunalima afu mnakuja mnachukua amboni tunapelekea watoto shuleni wakati mashamba yetu yako kule. Kumbe tungekuwa tunakodi mashamba tukapeleka chakula shuleni. Watu wachache wanamiliki ekari 30. Hivi ekari 30 wazifahamu wenyekiti?